Naitwa nabii wa Mungu na mtume Pendaeli Wilfred Kivuyo. Nahisi hapo lipo unaweza kusema umekuwaje nabii mje ni mtume. Huwezi kujua. Nitakwambia kitu kimoja. Nimeona Mungu wangu sirini. Na ili ujue mimi ni nabii ni mtume. Leo hii itakuwa ni video yangu ya mwisho katika kipindi hichi cha hali ngumu. Naenda kwenda maisha mengine. Nenda kwenye kiwango kingine. Neno kwamba mimi ni nabii yatimie. Endelea kunibariki. Nishakutoa clips moja ngasema jamani mtume sadaka. Wengi mko na shingo ngumu lakini mwaka huu au kipindi kinachofuata sasa hivi sio kuomba fedha, utaleta mwenyewe fedha. Utabiria maisha yako, nione mambo yako. Kama umeguswa, unaweza kutuma fedha hapo sadaka kwa namba 0783012200. Narudia hiyo namba tena, 0783012200. Tuma sadaka ukomboe uchumi wako, tuma sadaka muinue mtumishi wa Mungu, nabii na mtume anazidi kwenda juu zaidi. Usiniangalie mimi kijana, kwa nini mimi ni mdogo, lakini nina upako usio na kawaida. Pokea hii nguvu, pokea upako pindi unapotuma sadaka yako, kuanzia 500, 1000, 10,000, 100,000, milioni, 2,000,000. Utaona mkono wa Mungu ukiona mwenyewe. Pokea kwa jina la Yesu. Amen.